Nimepata kesi nyingi sana tofauti tofauti kutoka kwa wakina mama wa Kilifi County. Mogoka unavunja nyumba za watu, unavunja ndoa. Kwa sababu hawa mabwana zetu, hawa waume zetu, wakisha kwenda kula mogoka, basi kazi wa haifanyiki kule majumbani. Yeah! Haifanyiki. Yeah! Haifanyiki kabisa. Mogoka umeathiri wanaume wengi sana. Manake ule ukishaliwa unaathiri afya kiupande wa wanaume. Sasa wamama wanalalamika. Wanasema kuwa mabwana zao wakisha kula mogoka haufai kule, hawajifai kule kitandani. Kazi hazifanyiki. Tunataka haki zetu, manake mogoka unalaza kila kitu.